This is the sound of Caleb Goyo on Fiesta Africa. This is the sound of Caleb Goyo. I'm too scared to even tell you what's next. Check this out. We got a great show coming your way today. Hey, everybody. This is 99.0 Fiesta Africa. Caleb Goyo. Mr. 254. Nakuru. Basim Kari Bisheni. Presenter's Vice President. Come on, Nachuki above me when you son again. I see me internationally. I see me overtaking Wale. Wakati ulikuwa unaimba peke yako, alafu unaingia kwenye group, mambo yanafunguka zaidi, unajielewa kama msanii, ina maana ulikuwa unakuwa mwapi ukiwa peke yako? Niko peke yangu ni okay, kwanza inakuanga tricky sana. You never know where to start. Yeah. Alafu being a female artist is very tricky. Why is it tricky? Sababu I have people in my inbox, producers, good producers. Then what the demands zingine ama conditions zingine, they're too hectic for me. I can't cope. Kama zipi? Usifunguka yani. So unajua siwezi kuambia nataka session wewe alafu unaambia let's discuss over a drink ama come over, let's talk about it. Come on. Mm. Yeah. So nitakuja studio, yes, but not to your house. Oh, wengine wanataka uende kwao discuss project yako. Yeah. Unaona kama ni challenges ambazo pia very many female artists wana face kwenye mchezo right now. But you know the one thing about me, kama kuna mtu anakuanga amejiaminia ni mimi. I know what I have. I know what I'm bringing to the table. So I don't push too hard. You unajua Kenya unaleta kwa meza. I know what I bring to the table. Ukisema, so you compromise my dignity. Ukisema, sema naweza kula peke yangu, utakula peke yako sababu unajua. Caleb Goyo. Mr. 254. Nakuru. Basim Kari Bisheni. Presenter's Vice President. Come on, Nachuki above me when you son again. I see me internationally. I see me overtaking Wale.